Ngumi zilikuwa zinatua kama radi. Jamaa alitaka kushusha ngumi nzito, lakini alipocheki vizuri akamuona mtoto wa gavana. Haraka akamuhifadhi ndani ya gari, kisha akarudi kupambana. Wakati huo mtoto mdogo alijaribu kutoroka, lakini yule afisa mnoko akamkamata na kuanza kumtesa vibaya. Jamaa alipoona mateso anayopitia mdogo wake akazidi kujawa na hasira. Mwisho mtoto akafungiwa ndani, huku jamaa akiwa na jazba kali akaanza kumfuata bwana Robati. Bila kuchelewa alimvamia yule askari mnoko na kumpiga kipigo cha mbwa mwizi. Kisha akachukua funguo za mlango alikofungiwa mdogo wake, upesi akaanza kukimbia ili awahi kumfungua na kutoroka naye. Lakini ghafla akasikia akiitwa kwa jina ambalo hakuna mtu anayelifahamu mjini hapo. Kwa mshangao mkubwa akageuka kutazama ni nani anayemuita. Ndipo akamuona rafiki yake akiwa amevaa sare za polisi. Jamaa akamuuliza, mbona uko na mavazi hayo? Yule afisa akamjibu, nipo hapa kukukamata. Hapo ndipo vurugu zilipoanza. Jamaa hakutaka kukamatwa kizembe hivyo. Afisa alipoona ni mgumu akaanza kumpa kichapo kizito mpaka zile funguo zikadondoka na kupotea kabisa. Jamaa alipoona hali imekuwa mbaya akaamua isiwe tabu, kama ni mbwai basi iwe mbwai. Mapambano makali yakaanza, kila mmoja akipigana kwa nguvu zote, hakuna mtu aliyethubutu kuwaingilia. Huyu mmoja alikuwa anapambana kwa ajili ya kuhakikisha anamrudisha mdogo wake kijijini salama, lakini kwa upande wa afisa, yeye alikuwa amepewa kazi na mke wa gavana kuhakikisha anampata gaidi anayetikisa utawala wao akiwa mzima ili apandishwe cheo na kuwa special officer. Walipambana sana, lakini mwisho bahati haikuwa upande wa jamaa yule. Afisa alikuwa na roho ngumu sana. Alifanya kila namna mpaka akafanikiwa kumkamata. Wakati huo mtoto alikuwa ameshikiliwa na kuambiwa akifanya jambo lolote tu basi angepigwa risasi hapo hapo. Mwisho jamaa akakubali kukamatwa. Siku iliyofuata gavana aliita askari wake wote wakiwemo maafisa wakubwa pamoja na yule afisa mnoko. Hapo hapo akampandisha cheo na kuwa special officer. Kisha akamkabidhi ghala lote la silaha liwe chini ya usimamizi wake. Akiwa pale alianza kukumbuka jinsi wakoloni walivyovamia kijiji chao zamani na kusambaratisha familia yake pamoja na kuua watu wengi wasio na hatia. Siku iliyofuata gavana akampa oda mpya, akimtaka amlete jamaa hadharani ili apigwe mpaka apige magoti kuomba msamaha mbele ya wananchi. Afisa akatia oda hiyo mara moja, akamleta jamaa katikati ya watu, kisha akaanza kumpiga mijeledi mfululizo. Alimtesa sana, lakini jamaa hakuwahi kuomba msamaha pamoja na maumivu yote aliyokuwa akipitia. Raia walipoona Muhindi mwenzao anateswa na kudhalilishwa, wakajawa na hasira kali, wakaamua kuanzisha vurugu kubwa. Eneo lile likageuka uwanja wa mapambano. Polisi wakaanza kupiga kila mtu bila huruma. Afisa alipoona hali ya jamaa imekuwa mbaya sana, akajawa na huruma. Haraka akamuingiza ndani ya gari na kuamuru arudishwe sero, huku akisubiri siku ya kunyongwa. Kuanzia hapo, afisa akaanza kupanga mipango ya siri, jinsi gani ataweza kumsaidia jamaa pamoja na mtoto wake waweze kutoroka wakiwa salama. Siku iliyofuata akaenda kwa gavana na kumueleza kuwa anaomba apewe ruhusa ya kuchagua sehemu ambayo jamaa atanyongwa, tena mtoto wawepo ashuhudie jinsi kaka yake anavyokufa mbele yake. Gavana alikubali wazo hilo kwa sababu tayari alikuwa amejenga imani kubwa kwa afisa kutokana na kazi zake mbili kubwa alizofanikiwa kuzifanya. Ndipo gavana akamwambia aandae silaha zote za kwenda nazo ili ulinzi uwe mkali zaidi. Afisa haraka akaenda kwenye chumba cha silaha, kwa siri akaanza kubadilisha risasi ili zishindwe kufanya kazi wakati wa mission. Kisha akawapa askari wazibebe bila kujua chochote. Asubuhi mapema, jamaa akachukuliwa kutoka sero na kupelekwa moja kwa moja kwenye eneo maalumu la kunyongwa. Nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 11.